Haleluya, haleluya. Mpendwa mtazamaji, ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ni saa 9, saa ya kusali. Karibu katika kipindi cha Prayer Zone kinachokujia moja kwa moja kutoka studio hizi za Habari Maalum Television. Ninayo furaha kubwa kuwa pamoja na wewe tena katika siku hii ya leo, na ninao uhakika kabisa ya kwamba Mungu aliye juu atafanya jambo kwa ajili yako. Ninaitwa mchungaji Imani Oscar Katana, ninakukaribisha sana na tumuombe Mungu. Jehova Baba wa milele, tunakushukuru kwa ajili ya wasaa huu mzuri. Asante kwa ajili ya mpendwa mtazamaji wangu huyu ambaye ameketi mahali hapa kusikia neno lako. Nami katika jina la Yesu Kristo ninaomba Bwana, neno lako likawe na nguvu ya kumpa hatua nyingine mwanao huyu. Ninaomba haya nikiamini kwa jina takatifu la Yesu. Amen. Mpendo wangu, siku ya leo tutaongozwa na neno ambalo linatoka katika Injili kama ilivyoandikwa na Marko mtakatifu sura ya 4 na mstari wa 35. Injili kama ilivyoandikwa na Marko mtakatifu sura ya 4 mstari ule wa 35, na ujumbe wetu una kichwa kinasema na tuvuke mpaka ng'ambo. Na tuvuke mpaka ng'ambo. Imeandikwa, siku ile kulipokuwa jioni akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Haya ni maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo, yeye mwenyewe akiwa na wanafunzi wake. Alikuweko mahali ambapo amekuwepo tangu asubuhi na wanafunzi wake. Amehubiri neno, amewafundisha watu, amesema nao kwa mifano, akiwaonya kwa habari ya mambo mbalimbali. Biblia inasema tangu wakati wa mapema, ikawa mchana, ikawa alasiri, yuko mahali pale. Lakini kulipokuwa jioni, wakati jua linakaribia kuzama, na giza kuingia, Yesu anawaambia wanafunzi wake, na tuvuke mpaka ng'ambo. Pendo wangu, ninayo habari njema siku ya leo ya kwamba kuna ng'ambo nyingine. Kuna maisha unayoyaishi. Kuna mahali ambapo upo, kuna mahali ambapo umeheshimika, kuna mahali ambapo imefika mahali watu wamekuona wewe ndiwe. Kuna mahali ambapo upo, kuna mahali ambapo umezoeleka tangu mchana mpaka sasa ni jioni. Tangu ujana wako, tangu ulipozaliwa, tangu ulipomaliza chuo, tangu uko mahali hapo. Umekaa kwenye hiyo taasisi, umekaa kwenye hilo eneo, na imefika mahali sasa, imefika wakati ambao ni wakati wa jioni. Umefika wakati ambao sasa jua linakaribia kuzama. Nami kwa mamlaka niliyopewa katika neno la Bwana, ninakujia na kukwambia, pamoja na uzuri wa mahali ulipo, pamoja na hali ulio nayo leo, kuna ng'ambo nyingine. Na Yesu anasema na tuvuke mpaka ng'ambo. Haleluya! Jioni ya leo, alasiri ya leo, inakuwa ni alasiri ya kuvuka hata ng'ambo. Na tuvuke mpaka ng'ambo. Kwa nini tuvuke mpaka ng'ambo? Kwa sababu imeshakuwa jioni. Na kwa vile imekuwa jioni, yaliyotupasa kufanya mchana tumeyamaliza. Maana mtu tuifanye kazi ya Bwana maadamu ni mchana. Yaliyotufanya tuweko hapa tangu asubuhi tumeyamaliza. Sasa imekuwa jioni, na tuvuke mpaka ng'ambo. Nisikize vizuri, mtu wa Mungu. Kila mmoja kwenye eneo lako, kwenye hiyo ofisi, kuna wakati unafika, unakuwa ni wakati wako wa jioni. Hapo ulipo, kuna wakati unafika, unakuwa ni wakati wako wa jioni.
Kama binti unanielewa vizuri, hakuna namna yoyote ambayo wazazi wako wanakuchukia hapo nyumbani, lakini kwa vile imekuwa jioni yako ya kukaa nao, tayari unatamani kuwa na maisha ya kwako, tayari unatamani kwenda kwa mumeo, unaona mahali hapo ni kama hapafai. Kuna ng'ambo unayoitafuta, kuna ng'ambo unayoitaka ya kuwa na maisha yako, ya kuwa na nyumba yako. Sio kwamba ulipo ni pabaya, ila imefika jioni. Haleluya! Ninatangaza leo, yeyote ambaye kwenye hatua moja ya maisha umefika jioni na haujajua utavuka vipi ng'ambo ya pili, nimetumwa na Bwana leo nikuletee vyombo vya kukusaidia kuvuka mpaka ng'ambo. Na leo lazima utavushwa katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza kuvuka ng'ambo ya pili. Haleluya! Kawaida ya mwanadamu kila wakati kuna ng'ambo anaitamani. Kuna ng'ambo ambayo unaitamani uiende, kuna ng'ambo ambayo unatamani ukaishi, kuna ng'ambo, na ng'ambo ziko hatua kwa hatua. Ng'ambo ya mwanafunzi wa shule ya msingi anataka afike sekondari, ng'ambo ya mwanafunzi wa sekondari anataka afike A level, na A level anataka aende chuo au chuo kikuu. Ni ng'ambo kwa ng'ambo. Nisikilize vizuri leo, Bwana amenipaka mafuta. Mimi sijui upo katika hali gani, lakini ile ng'ambo unayoitamani leo, Bwana ameachilia uwezo ndani yangu nikufundishe neno na nilihubiri neno hili, upokee uweza, haleluya, wa kukuvusha hata ng'ambo. Yesu anawaambia wanafunzi wake, imefika jioni, anasema na tuvuke mpaka ng'ambo, maana tayari ni jioni. Kwa hiyo number one reason kwa nini uvuke ng'ambo, kwa sababu imekuwa jioni. Mahali ulipokuwa kusudi la kuweko hapo umelimaliza. Wakati mwingine nawapenda makocha wa mpira, anacheza akishafika finali akachukua kombe, huwa anahama, anaondoka hiyo klabu hata kama inamhitaji. Kwa nini? Imefika jioni yake, umefika wakati wake. Watu wengi mmeendelea kusumbuka kwenye maeneo mliopo, ni kwa sababu mmeshindwa kuzitambua jioni zenu, mmeshindwa kuzitambua nyakati ambazo umemaliza kusudi la kuwepo kwenye hiyo eneo. Wale waliokuwa wanakushangilia na kukufurahia, kwa vile kusudi lako limeisha, unajikuta tena hawakushangilii. Dawa ni nzuri, lakini dawa kuna tarehe inaitwa tarehe ya kuexpire. Tarehe ya kuexpire ikishafika, dawa haiwi dawa tena, inakuwa ni sumu. Mungu wetu ni wa nyakati na majira. Ndio maana katika Israeli kulikuwa na watu wa kabila la Isakari ambao ndani yao Bwana aliweka kutambua nyakati na majira, ili wajue nyakati za wana wa Israeli wayapasayo kuyatenda na wayatende. Nisikilize mtu wa Mungu, Bwana akufungue macho uweze kujua nyakati na majira, ya kwamba unapaswa kwa wapi leo, unapaswa kwa wapi kesho. Kuna dalili zikitokea, ni dalili za kukuonyesha ya kwamba imekuwa jioni kwenye hiyo kazi, imekuwa jioni kwenye hiyo taasisi, imekuwa jioni hapo ulipopokewa kwa dada yako, hapo kwa shemeji yako, ya kwamba imekuwa jioni. Utatambua tu kama ulikuwa unamsalimia shemeji yako anakujibu vizuri, leo unamsalimia shemeji habari za asubuhi, anajibu neno moja tu, anasema njema, hawezi kuendelea kama zamani. Unapaswa kutambua ya kwamba nyakati zako za kuvuka ng'ambo zimefika, na nyakati za kuvuka ng'ambo zikifika, acha kujihurumia, ondoka, nenda vivyo hivyo ulivyo, nenda ng'ambo ya pili. Biblia inasema wanafunzi wake wakamchukua Yesu vivyo hivyo alivyo chomboni. Kulipokuwa jioni, wakati wa kuvuka ng'ambo ulipofika, anachukuliwa vivyo hivyo. Nisikilize vizuri, wakati wako wa kuvuka ng'ambo
ikifika unajichukua vivyo hivyo ulivyo, unakwenda pamoja na Bwana. Mawimbi utakutana nayo, lakini madamu Yesu yuko kwenye chombo, unavuka ng'ambo yako ya pili, unavuka ng'ambo yako ya pili. Na leo unavuka, natangaza kuvuka ng'ambo yako ya pili katika jina la Yesu aliye hai. Mimi sijui itakuwa vipi, lakini habari njema niliyo nayo ni ya kwamba kuvuka kwako kumefika, maana mahali ulipo tayari ni jioni. Haleluya! Watu wanaojihurumia, watu wanaoogopa, wanabakia ng'ambo hiyo hiyo mpaka wana expire. Nisikiliza vizuri, salamu ikibadilika kwa ndugu unapokaa, salamu ikibadilika kwa mjomba, kwa shangazi, unaona wanakutazama kama sio vile jana na juzi. Salamu imebadilika, nyuso zimeanza kujikunja. Jibebe vivyo hivyo ulivyo. Ndio wakati wako wa kuvuka chombo, wa kuvuka ng'ambo umefika. Nenda vivyo hivyo. Kama utakwenda kulala kwenye pagala, kama utakwenda kuanza kwenye chumba, kwenye sakafu, ndo maisha utakuwa umeanza, ndo ng'ambo yako itakuwa imeanza. Acha kukaa mahali ambapo unaizurumu nafsi yako. Acha kukaa mahali ambapo roho yako imeshaondoka. Acha kukaa mahali ambapo moyo wako haupo. Jibebe, inuka, tembea mbele pamoja na Bwana. Nisikilize, neno la Mungu linasema kulipokuwa jioni akawaambia na tuvuke mpaka ng'ambo, maana kazi tuliopewa hapa tayari imekwisha. Sasa tuvuke mpaka ng'ambo. Ninatangaza kwa mtu yeyote unayenitazama ambaye tayari umemaliza kusudi lako mahali na umebaki hapo, heshima uliyokuwa nayo imepotea, heshima uliyokuwa uko nayo imeondoka. Nataka nikwambie ndo jioni yako imefika. Jibebe vivyo hivyo ulivyo. Vuka ng'ambo, haleluya. Vuka ng'ambo, haleluya. Kuna maisha ng'ambo ya pili laka. Kuna maisha ng'ambo ya pili mwanangu. Kuna maisha ng'ambo ya pili. Kuna watu wanakungojea ng'ambo ya pili. Kuna taji iko mbele yako ng'ambo ya pili. Nimetumwa na Bwana nikutie moyo. Umekaa kwenye hatua hiyo ya tosha. Mungu aliwaambia wana wa Israeli, akasema mmezunguka mlima huu ya tosha, sasa songa mbele. Nami nakwambia leo umekaa mahali hapo inatosha. Mshahara huo miaka yote, Bwana anataka uvuke ng'ambo ya pili katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Iko nguvu ya kipekee ambayo Mungu anaiachilia ya kukuvusha ng'ambo ya pili. Kwa hiyo namba moja, wanaondoka, wanavuka ng'ambo ya pili kwa sababu imekuwa jioni. Kusudi la kuwepo hapo wamelimaliza. Ilipokuwa jioni akawaambia na tuvuke mpaka ng'ambo. Tayari ni jioni. Kwa hiyo tunavuka ng'ambo kwa sababu tumekuweko hapa mahali mchana kutwa. No reason ya kuendelea kukaa. Tumemaliza kilichotuleta hapa. Tunakwenda ng'ambo ya pili. Sababu ya pili, kwa nini tuvuke ng'ambo? Tunavuka ng'ambo kwa sababu hawa tuliokuwa nao hapa yamkini wametuzoea, yamkini wametujua, wametufahamu, wametuabsorb, wamechukua kila kitu tulicho nacho, wametukinai kwa sababu tumeshinda nao mchana kutwa, kwa sababu tumewahudumia siku nyingi, wametukinai. Nisikilize pasta, unaweza ukaelewa kuwahubiria watu mwaka mzima, miaka mitatu, miaka 10, wewe unawahubiria kila siku. Inafika mahali unajikuta unaowahubiria siku, ukienda ukahubiri sehemu nyingine, unaona kabisa jinsi wanavyolipokea lile neno tofauti sana na nyumbani kwako, tofauti sana na kanisani ambako Bwana amekupa kupachunga. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawa watu umekuwa nao. Ufike wakati sasa wa kuiangalia ng'ambo ya pili kwenye huduma yako. Ng'ambo ya pili kwenye huduma yako ni kutafuta vyombo vya habari namna hii. Unasimama wahubirie watu wengine tofauti na waliokuzoea. Ng'ambo ya pili ni kufungua tawi lingine. Ng'ambo ya pili ni kufanya
kongamano mahali ng'ambo ya pili. Umefika mahali, umekaa hapo, lakini niamini neno la Bwana nasema na tuvuke mpaka ng'ambo, maana huko ng'ambo kuna watu, kuna Wagerasi, kuna watu wako huko wamefungwa wanakusubiri, kuna watu wako huko ambao mji mzima utavutwa kuja kwa ajili yako. Na tuvuke mpaka ng'ambo. Tumekuwa ng'ambo hii ya tosha, tumekuwa ng'ambo hii ya tosha. Kuna ng'ambo nyingine itupasayo kuvuka, na tunavuka pamoja na Bwana akiwa kwenye chombo. Haleluya! Alasiri ya leo Bwana ameniambia nizungumze na wewe unayenitazama ya kwamba kuna ng'ambo unayoitamani, kuna ng'ambo, kuna aina fulani ya maisha unayoyatamani. Bwana anasema umeyatamani, kwa kuyatamani kiasi hicho yatosha, lakini leo kwa neno hili uchukue hatua ya kuvuka uende hata ng'ambo katika jina la Yesu Kristo. Wewe ambao umeketi kwa muda mrefu, umemaliza chuo, ni miaka 7, ni miaka 10, umekaa na hauna kazi, umetulia, umeshika karatasi linaloitwa cheti, umeshika karatasi, umepeleka CV kila mahali, lakini haujapata matokeo. Nisikilize vizuri, hatuvuki ng'ambo kwa chombo kimoja. Viko vyombo vingi vinavyoweza kukusaidia kuvuka ng'ambo. Acha nikwambie ya kwamba hata nguvu ulizo nazo ni chombo cha kukuvusha ng'ambo ya pili. Nisikilize vizuri, usikubali nguvu ulizo nazo za kimwili, nguvu ulizo nazo mwilini, uwezo ulio nao wa kufikiri, uwezo ulio nao wa kuishi, ukafungwa kwenye karatasi yako ya degree, kwamba ukabaki unaitazama karatasi yako ya cheti ulichopewa chuo fulani, eti unasubiri hicho ndo kikupe maisha. Nataka nikwambie, Mungu wetu ni Mungu wa varieties. Alipoumba mimea, aliumba mimea kwa aina zake. Alipoumba samaki, aliwaumba samaki kwa aina zake. Mungu sio Mungu anayeumba kitu kimoja. Amekupa elimu ndio, lakini hayajafunga maisha yako kwa hicho ulichosomea. Nisikize vizuri, na mko watu wengi mnaomba Mungu awape nguvu za rohoni, na wakati hata nguvu mlizopewa za mwili hamjazitumia. Kuna wakati Mungu anamwambia Gideoni, nenda kwa uwezo wako huo, nenda kwa uwezo wako huo. Uwezo tu aliokupa, anajua tayari unaweza ukaenda na ukavuka ng'ambo, lakini umekaa mahali huchukui hatua yoyote. Maguvu unayo kama yote, akili unazo kama zote, umekaa mwaka mzima huwezi hata kuingiza 100,000, na wewe umesoma unasema nasubiri kazi, wakati Mungu amekupa nguvu, amekupa akili, amekupa uwezo. You can't make money by any other means. Unasubiri tu karatasi ile eti upate nayo kazi. Nisikilize vizuri, njia za kuvuka ng'ambo yako sio moja, na wako watu tunao ambao hawajawahi kukitumia walichokisomea, wanatumia boti zingine ambazo Mungu amewapa na wanavuka ng'ambo. Ninakutangazia kwa jina la Yesu aliye hai, akili yako na ifunguliwe sasa, uanze kuona opportunities. Acha kuangalia watu, umewalaumu watu vya kutosha, umewalaumu wajomba vya kutosha, lakini huu wakati tulio nao ni wakati wa kuangalia una nini mkononi mwako. Kabla hujamuomba Bwana, hujamlilia Bwana aigawe bahari ya Shamu, kumbuka mkononi mwako una fimbo. Inua fimbo yako Musa, piga bahari na bahari itagawanyika. Nimetuma nikwambie, hapo ulipokaa na haufanyi jambo lolote, ni kwamba utaishia hapo. Lakini kwa neno hili, pokea nguvu, pokea uwezo wa kuinuka tena. Inuka tena. Kuna ng'ambo ya pili na kusubiri, kuna ng'ambo ya pili na kusubiri, kuna ng'ambo
ngambo ya pili na kusubiri. Kuna watu wameshika taji, wanakusubiri kukuvika. Inuka ewe shujaa, inuka ewe shujaa. Gideoni amejificha, anasema mimi ni mtu niliye mdogo katika kabila yangu, lakini malaika wa Bwana anasema inuka ewe shujaa. Nenda kwa uwezo wako huo uwezo wako ulio nao huko mwilini, huo wepesi wako, hizo nguvu ulizo nazo, inuka nazo hizo, inuka nazo hizo. Hicho kipaji ulicho nacho, inuka nacho hicho, inuka nacho hicho. Nenda, fanya lolote unaloweza kulifanya. Kuna ngambo ya pili, mtu wa Mungu. Kuna ngambo ya pili. Yesu anasema kulipokuwa jioni akawaambia wanafunzi wake, na tuvuke mpaka ngambo. Iko ngambo inakungoja. Iko nchi ya maziwa na asali na kungojea. Chukua hatua. Chukua hatua uinuke. Chukua hatua utembee. Chukua hatua uende. Mungu wetu ni Mungu ambaye anaenda na wanaokwenda. Anakwenda na wanaokwenda. Anatembea na wanaotembea. Ukichukua hatua, Mungu atakuwa pamoja nawe. Ukiamua kuenda, Bwana ataenda pamoja nawe. Wale wakoma wanne wakasema, tumekaa hapa vya kutosha. Wakasema sasa tunachukua hatua ya kuliendea jeshi la Washami. Walipoanza kutembea, kishindo cha wakoma kikasikika kama magari ya vita. Nataka nikutie moyo, mtu wa Mungu ambaye umekaa kwenye eneo hili la uchumi, umekaa tu, umetulia, una visingizio vingi. Mara sina mtaji, mara sina mtu wa kunitia birikani. Leo sikiliza, vyote ulivyosingizia havijakusaidia kupiga hatua. Leo nalituma neno. Maandiko yanasema analituma neno lake lituponye, litutoe kwenye maangamizi. Na alituma neno hili kwako. Haleluya. Thank you, Holy Spirit. Naona ndani yako kila uzito, kila utisho uliokuwa juu yao umeondolewa. Utisho wa kuthubutu uliokuwa umeweka ndani yako. Unaogopa kuthubutu, unaogopa kutoka nyumbani, unaogopa. Bwana anauondoa wa utisho. Bwana anauondoa wa utisho. Ninaweka roho ya ujasiri ya kuvuka ng'ambo. Vuka ng'ambo. Haleluya. Vuka ng'ambo. Vuka ng'ambo. Mungu anapotaka kumvusha mtu anaweka wazo. Akisha kupa wazo, ukilitendea kazi hilo wazo linakuwa live, kinakuwa kitu. Unayo mawazo mengi Mungu amekupa, lakini kwa sababu umekaa hiyo ng'ambo, huna uhodari, hauna nguvu ya kujitosha ya kuamua kuvuka. Umeamua tu kukaa hapo, umeamua tu kwa hivyo, hauna nguvu ya kuthubutu, umeamua tu kujifungia hapo, uko comfortable. Nisikiliza vizuri, meli iko salama siku zote ikiwa imerutia nanga. Meli ikiwa imetia nanga bandarini iko salama, lakini meli haikutengenezwa ikae bandarini. Meli imetengenezwa ipite kwenye vilindi vya bahari. Meli imetengenezwa ipasue mawimbi ya bahari. Na wewe ukiwa kwa wazazi wako unajiona uko salama, unajiona mambo mswano, mambo safi, lakini haujaumbwa na haujazaliwa ukae kwa wazazi wako. Kuna familia inakusubiri, kuna familia inakungoja, especially kwa wewe mtoto wa kiume. Kuna familia inatakiwa uiondoe, kuna familia unatakiwa uiandae. Umekaa hapo unaonekana uko sawa, unaonekana uko swali, lakini nataka nikwambie haujazaliwa mtoto wa kiume na miaka hiyo 25 ukae bado kwa baba yako. Nataka nikwambie leo, Bwana anasema inuka na tuvuke mpaka ng'ambo. Inuka uvuke, inuka uvuke. Yeye Mungu atakutia nguvu, yeye Mungu atakusaidia, yeye Mungu atakuongoza. Anasema ya kwamba atakushauri na kukuonyesha njia utakayoiendea. Atakuongoza huku jicho lake likikutazama. Atakufikisha salama unakopaswa kufika. Iko ng'ambo.
Ng'ambo ya pili, mahali ambapo utakumbatiwa, mahali ambapo watu watagonga cheers, watasema mshindi amefika, mahali ambapo watu watakupigia saluti, mahali ambapo watu watakushangilia. Kwa nini? Kwa sababu umevuka. Pokea kuvuka leo, pokea kuvuka leo. Iwe eneo la biashara, pokea kuvuka leo, pokea kuvuka leo. Mwaka wa uchaguzi huu, pokea kuvuka, pokea kuvuka. Jitoe, chukua fomu, pokea kuvuka leo. Ishinde hofu yako, ushinde hiyo hofu, yashinde hayo mawazo ya kushindwa. Mungu yuko pamoja nawe akusaidie. Mungu yuko pamoja naye akuvushe hata ng'ambo. Kulipokuwa jioni, Yesu akawaambia na tuvuke mpaka ng'ambo. Kuna ng'ambo inakusubiri, kuna ng'ambo inakusubiri, kuna ng'ambo inakusubiri. Hujafika bado, haujafika bado. Bado kuna room ya improvement, bado kuna nafasi ya kufanya vizuri zaidi ya hapo. Ndiposa Bwana anasema uvuke ng'ambo. Ng'ambo kwenye eneo lako la afya. Yamkini kuna afya inakusumbua, unatamani uwe mzima, unatamani utembee, unatamani maisha yako yawe kama wengine, lakini kuna namna ambavyo umefungwa, kuna namna ambavyo afya yako imekuwa imefungwa. Kuna afya imefungwa mahali unajaribu, lakini maisha yako yamekuwa na vifungo. Huu ni wakati ambao Bwana anasema na tuvuke mpaka ng'ambo. Haleluya! Kwenye eneo la afya yako, kwenye eneo la afya yako, Jehova yuko hapa, Yesu yuko hapa, mponyaji yuko hapa. Na siku ya leo tutatamka uzima kwa ajili ya wagonjwa, maana Kristo hakuacha wagonjwa waendelee kuteseka na magonjwa yao. Kwa njia hii, ingawa uko mbali, niko sebuleni kwako. Bwana atakuponya, Bwana atakuganga leo, na unavuka ng'ambo, ile ng'ambo ya uzima ambayo unaitamani kwamba ungekula chakula, kwamba ungeenda unapotaka kwenda. Hiyo ng'ambo unayoitamani, Bwana anaachilia uzima kwako sasa. Bwana anaachilia uzima wako sasa. Bwana anaachilia uzima kwako sasa, katika jina la Yesu Kristo. Na tuvuke mpaka ng'ambo. Kuna maisha mengine ng'ambo, kuna maisha mengine ng'ambo, kuna huduma zingine ng'ambo, kuna watu wengine ng'ambo. Ng'ambo ni kuzuri, ng'ambo ni kuzuri, ng'ambo ni kuzuri. Haleluya! Kuna uzuri wa kusafiri ndugu yangu, kuna uzuri wa kuwa mgeni, kuna uzuri wa kubadilisha mazingira, kuna uzuri wa kubadilisha mazingira, kuna uzuri wa kupanda viwango, kuna uzuri. Moja kati ya vitu baraka ya Mungu inafanya kwenye maisha ya mtu ni kumpa viwango hata viwango, ni kumpeleka hatua hata hatua. Yakobo mbarikiwa, yeye anasema katika anaposimama mbele ya Farao, hasemi miaka ya kuishi kwangu, anasema miaka ya kusafiri kwangu. Maana yake nini? Maana yake alikuwa akivuka ng'ambo kwenda ng'ambo nyingine. Kuna kuvuka mtu wa Mungu, kuna kubadilisha maisha mtu wa Mungu, kuna kwenda viwango vingine. Unaweza usiondoke kwenye eneo, lakini basi ukabadilisha, ukapanda kiwango cha mshahara, ukapanda cheo, ukapanda namna fulani, ukatoka ile hatua. Lakini kuna mtu ni miaka 10 tangu umeajiriwa kwa nafasi hiyo, hata hujishughulishi, na hata hujishughulishi. Wenzako wanasoma Open University, wanaongeza kadaraja, wanaongeza kipato, lakini wewe toka ulivyokaa umekaa hivyo hivyo. Unasubiri kudra za Mwenyezi Mungu, unasubiri tu Mungu akipenda. Nisikilize vizuri, Mungu tayari amependa kukuinua, kukupeleka hatua nyingine, na analituma neno hili likuponye, analituma neno hili liweze kukusaidia, kukupa maisha mengine mapya, kukupa hatua zingine mpya, uende viwango vingine, upae kama tai. Anasema vijana watazimia na kuchoka, lakini wale wanaongojea Bwana watapata nguvu mpya, watapaa kwa mbawa kama tai, watakwenda kwa miguu wala hawatachoka, watapiga mbio na wala hawatazimia. Bwana
Bwana anatamani uchukue hatua. Bwana anatamani utembee. Bwana anatamani utoke hatua uliopo kwenda hatua nyingine. Ni Mungu ambaye watu aliowabarikia ana vitu vizuri kwa ajili yao. Yakobo anasema miaka ya kusafiri kwangu. Utasemaje miaka ya kusafiri kwangu na hausafiri? Hausafiri. Moja kati ya baraka za Bwana ni kusafiri. Ndio maana tufike wakati mwingine jirundikie tu vihela kidogo, piga safari. Piga safari. Mtu gani wewe? Hausafiri. Kwenye harusi huendi, kwenye misiba hauendi, kwenye matukio ya mikutano ya injili hauendi, kwenye huduma hauendi. Yani uko mahali miaka inakatika, miaka 5 uko eneo hilo hilo, haumuvu, hauendi popote. Baraka ya Mungu inakupa kusafiri. Kama hukulijua hilo, na kama useme imeandikwa wapi, mimi ndo ninasema baraka ya Mungu inakupa kusafiri, inakupa kwenda mahali. Baraka ya Mungu inakubeba. Kuna namna baraka ya Mungu ikijaa kwenye maisha ya mtu inamfanya mtu huyu kuwa mwepesi, anakuwa anabebeka. Unamwona leo yuko mkoa huu, leo yuko nchi hii, leo yuko kule. Kwa nini? Kwa sababu vile alivyovibeba ndani yake havimpi kutulia mahali pamoja. Nataka nikwambie, jitafute, tafuta uwezo ulioko ndani yako. Na ukiutafuta uwezo ulioko ndani yako, uwe na uhakika ya kwamba Bwana atatumia uwezo ulio nao kukuvusha ng'ambo. Nenda kwa uwezo wako huo. Vuka kwa uwezo wako huo. Vuka kwa uwezo wako huo. Vuka kwa uwezo wako huo. Iko nguvu ya kukuvusha, uko uwezo wa kukuvusha. Bwana anasema vuka kwa nguvu yako hiyo, kwa huo uwezo ulio nao. Bwana anataka na uvuke mpaka ng'ambo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Pendwa mtazamaji wangu, kabla sijaanza kupokea simu yako, nataka nizungumze jinsi gani unaweza ni vyombo gani vinaweza vikakupa kuvuka. Unawezaje kuvuka? Wakati mwingine kuvuka, tunavushwa na nguvu, tunavushwa na uwezo wa Mungu kupitia mahusiano. Mungu anakupa watu, na watu hao wanakusaidia wewe kuvuka. Watu hao Mungu anaowapa kwenye maisha yako wanakusaidia wewe kuvuka, wanakusaidia wewe uvuke. Mungu anakupa watu ambao hao watu waliovuka wanakusaidia na wewe kuvuka. Unajenga mahusiano mazuri na watu, unajenga mahusiano mazuri na waliovuka, nao wanakuvusha. Njia pekee ya kula mavuno kabla wewe haujavuna ni kuambatana na wavunao. Wewe uko kwenye msimu wa kupanda, lakini umeambatana na watu ambao wako kwenye msimu wa kuvuna, wako ng'ambo nyingine ya msimu. Watu wale ulioambatana nao watakusaidia kukuvusha. Yako mahusiano ya aina 3 yatakayokusaidia uvuke ng'ambo ya pili. Namba 1 ni mahusiano na watu walio juu yako, watu wanaokuzidi upako, wanaokuzidi neema, wanaokuzidi fedha, wanaokuzidi utajiri, wanaokuzidi business plan, wanaokuzidi ideas, watu ambao wako juu. Watu hawa wameshavuka. Kwa hiyo unapoambatana nao, unapohusiana nao, uwe na uhakika ya kwamba ng'ambo yao walioivuka na wao watakuvuta, nawe utakuwa miongoni mwa mashujaa. Walimwambia Sauli, je, Sauli naye ni miongoni mwa manabii? Kwa nini? Kwa sababu aliambatana na manabii. Nimetumwa na Bwana nikwambie leo, umekaa hapo, umekuwa hapo kwa sababu haujatumia mlango huu, haujatumia mtumbwi huu kukuvusha ng'ambo. Mtumbwi wa mawasiliano, mtumbwi wa mahusiano. Unahusiana na watu ambao wamevuka. Ni mhubiri, unahusiana na wahubiri waliotangulia ambao wamevuka viwango. Ni mfanya biashara, unahusiana na watu ambao tayari wamevuka eneo, wako viwango vingine. Na kwa vile wamevuka tayari, uwe na uhakika na wewe utavuka pamoja nao. Enenda na wenye hekima na wewe utapata hekima. Kulipokuwa jioni, Yesu aliwaambia wanafunzi wake, na tuvuke mpaka ng'ambo. Nami Bwana ameniambia siku ya leo iwe jioni kwako, kwa mahali ulipo, na utamani kuvuka mpaka ng'ambo, katika jina la Yesu Kristo. Ninaiachilia neema ya kuvuka kwenye maisha yako.
Pendwa mtazamaji, muda wetu hauturuhusu sana. Unaweza ukapiga simu, na jambo unataka tuombe kwa ajili yako. Kumbuka kipindi ni prayer zone. Una jambo unataka tuombe kwa ajili yako, basi piga simu kama unavyoona namba kwenye screen, nasi tutaomba kwa ajili yako, na Mungu aliye juu